Mimi nauliza nyinyi watu hapa Kenya na watu hapa Borabu, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mumesema mupangwingwi. Ati Kenya mmesemaje? Ati Kisii mnasemaje? Na hapa Borabu mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua kuna watu wako na kiburi na wako na madharau mingi. Ati wameketi kwa mahoteli huko Nairobi na kwa maofisi. Ati watu wamulie. Ati wamesema wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Mimi nawauliza, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Sinyinyi ndio kusema? Sinyinyi ndio kuamua? Ati na ule mzee ametuambia anataka kwanza akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kenya, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Kenya nataka nijue, Borabu nataka nijue, mnasema tubadilishe katiba vile kitendawili anasema ama tubadilishe uchumi vile Asra anasema? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione kwa mkono. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Ama namna gani watu wa Kenya?